mmoja wa watu ambao walikuwa wananipa nguvu ya kufanya kazi, na pindi ninapofanya vizuri ama vyovyote vile nitakavyokuwa nimefanya, nikikosea ananiattack, nikifanya vizuri ananiambia. Sebo ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye tasnia hii ya habari, hususan kwenye utangazaji kupitia mimi, sababu alikuwa mmoja wa watu ambao vyovyote vile itakavyokuwa lazima niambie. Na mara nyingi watu wengi mwanzoni, mimi binafsi niseme, mwanzoni nilikuwa simuelewi. Mwanzoni nilikuwa namuona mtu mmoja mkorofi, mtata, nini. Lakini baadaye, baada ya kumgundua ni mtu wa namna gani, nikawa najifunza vitu vingi sana. Na wala sikupata nafasi ya kuweza kugombana naye. Kuna kipindi marehemu Boss Sebo alikuwa anajinasibu kabisa kwamba Swebe ndio mtangazaji wangu bora. Kipindi kile hali yako ilikuwa vipi katika kufanya kazi? Ndio ulikuwa unafanya kazi kwa bidii au ulishuka? Na kipindi pale ambapo alikuwa akikufuata na kukuambia kwamba kila siku naona wewe ni mtangazaji wangu bora na unaniangusha, ilikuwa inakuwa vipi? Kipindi ambacho ananiambia Swebe ndio mtangazaji wangu bora ni kipindi ambacho unajua Uhondo ni kipindi ambacho au kikiangalia tu cover yake ilivyokaa kinawahusu sana wanawake. Sasa tunapokwenda kuzungumza kuhusiana na wao, mimi nabaki kama mwanamume kutetea maslahi ya wote na kwenda kubalance hiyo. Na ikiwa ligi, yani unajua kipindi kikiwa kinaenda kama ligi kweli, ina maana kuna watu ambao mimi nilikuwa naondoka na kijiji changu na kina Dina walikuwa wanaondoka na kijiji chao, lakini tukawa tumebalance kile kipindi. Ina maana kwamba kilikuwa tena si cha wanawake tu, hadi kina baba kina nani, kwa sababu anajua kuna mtu yuko pale anakwenda kubalance show. Kwa hiyo huo ndio wakati ambao nilikuwa mtangazaji wake bora, kwa sababu eneo lolote ukiniweka nilikuwa na cover. Lakini mbali na hivyo, kipindi ambacho alikuwa anashuka baada ya kipindi ambacho yeye alikuwa anaona bwana kashuka, baada ya changamoto nyingi tu mbalimbali ambazo zilikuwa zinajitokeza. Unajua sisi binadamu wakati mwingine mimi napitia changamoto wewe usikuziona. Nahitaji kupata faraja, msaada ama wa kitu chochote, lakini sina namna ya kuzungumza, sina namna ya kupata. Kwa hiyo una drop, wewe ujioni kama una drop, lakini wale wanaokufuatilia, wale royo wako wanaona mwamba mbona atupi kile kitu ambacho alikuwa anatupa. Kwa hiyo yeye ni mmoja wa watu ambao amenitengeneza. Na hata pindi nilipokuwa naama kipindi natoka kwanza nilikuwa kuna kipindi nilifanya vipindi viwili. Nilikuwa nafanya kipindi cha mchana kwa maana ya Uhondo, na nilikuwa nafanya kipindi cha joto la asubuhi, lakini kwenye section ya magazeti baada ya Maulid kuondoka kwa ile mara ya kwanza. Mara pindo nikama kabisa. Kwa hiyo yeye pia alikuwa ananishape hata kwenye magazeti. Nilipokuwa nafanya kipindi cha magazeti, baada ya kurudi kwenye kipindi cha asubuhi kizima, yeye pia alikuwa ananishape. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi naweza nikasema kwa kifupi, EFM tumepoteza mtu. EFM tumepoteza mtu ambaye alikuwa anawatengeneza watu waje wajitegemee wao, waje wafanikiwe wao. Mmoja wa wadau wakubwa wa mafanikio ya mtu binafsi alikuwa ni